ya wengi hapa. Nataka kukiingia kwa hili geti, fakia hiyo nyumba kutoka juu mpaka chini. Turusha watu waende nje kwa sababu hatuwezi endelea tukiwa na watu kama hiyo. Basi ya mwisho, mheshimiwa, nimeongea sana. Na ndio nikasema, jamini andika ile maneno raia wanasema. Wala wanapiga simu kwa His Excellency the Deputy President, ambia Chepsaruru ameongea sawa sawa. Basi kongoi sana. Wanalaumiwa, wanasema waliiba na wizi wako hapa. Pole baba. Pole kwa wewe kabisa. Baba yako alikuwa msalendo na wewe pia umekuwa wa maana kwa kila nyumba, kwa every household in Kenya. Raila kweli ni baba wa maana. Wa maana hata ndege angani baba wanagusibu. Ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu baba yake wakati wa ukoloni sisi wanandi tuliteswa ya kutosha. Tuliteswa ya kutosha. Ile hakuna binadamu mwingine ameteswa hivyo. Kuna bahali naitwa Mulangu pale. Sijui kwa historia ya hii inji, kuna inji bahali ingine naitwa Mulangu na wazungu. Munandi alikuwa akipewa kibande nyekundu ili aingie White Island shamba lao. Sikiza tabu tulipata. Mpaka wakaua Laibon Ngoitalil Samoei. Na sisi tunataka wewe Raila uliokoa Moi 1992. Wakati nataka pendolewa na wapwenyenye wale walitaka kutoa. Wewe ulisimama na yeye na chama lako la NDP ukalete wachumbe wakasuilia. Juzi umesaidia Bwana Kenyatta kijana ajui mbele na nyuma, roho yake kama yako. Tunajua sawa sawa. Waja wanakimbia kimbia umuumu umuumu, hawa ni mafishi. Amujui ngawa anabembeleza vijana na kina mama, tabu iko. Tutaingia tabu ile hatujawahi kuona siku ngine dunia hii. Chungeni kabisa. Sisi wasingishu tuko na wewe bega kwa bega mpaka tuone ya kwamba umeingia ikulu. Na wewe utaingia. Hata Mungu mbinguni najua wewe ni mtu wa haki. Chuti wewe ukachibu hakuna pesa yako ngam offshore. Sasa nataka uuliza wajumbe pole na wapi kinena keka? Kanini keka ni kani? Toa mdomo. Pole ni kabisa. Kumbe kachini sa. Mheshimiwa kachini. Kumbe Kenya, haki ya Mungu tulichagua watoto haki. Tuanguke tu kwa ajili vijana wako viongozini. Mbona nyinyi bunge pesa inatoka kwa Kibaki na Raila 1.8 trillion. Inaruka mpaka 9 trillion. Nini? What are you doing in that legislation house? Mnafanya nini? Wabunge, muko hapa. Ona yetu wametoroka. Ona ya hapa, hawezi kuja. Wametusaliti. Kazi shambani, tunatabu. Tunatabu. Ila hapana wezekana. Upeleke salamu zetu kwa His Excellency. Asante kwa kazi yake. Yeye ni mtu mtulivu. Anasikia, anaweka, anafanya. Asante wewe kuunga yeye mkono. Mpaka mnasimamisa inji. Ilikuwa imeenda kwa maumbu. Asante baba. Asante baba. Wewe kweli ni baba. Baba yako alisema Kenyatta tosha. Visasi ya sasa mnajua. Baba, mbona nyinyi hawezi heshimu huyu? Munafikiri kuongoza inji ni kwenda Singira. Inji tatereza na kukwisha. Na sisi yote tutakwisha. Mjue kabisa. Inji hapana kunywa kama maziwa ile. Ile fresu unafanya lok lok lok. Hiyo inakunywa kama ile maziwa imekamatana pole pole. Huyu ndio natosha na ni baba wa inji na nitosha. Na asante tena baba. Umekuja hapa, umetangulia. Na sisi tulikuwa tunajua. Hata wanandi
the most silent hapo wa Uasin Gishu wanajua baba hiko. Wanajua baba hiko. Hapa ile devolution kukuja inji hii bila wewe ulilala ndani mwaka 9. Nani tena amelala hapa? Wakati Kenyatta anachukua ushu nani Kibaki anachukua ushu gani? Ndani ya Wilbaro huyu alisema tosha. Si hawa wapo wenyewe wote walikuwa na moyo. Ingawa moyo alifanya yake mzuri, ile tunashukuru kwa kazi ile amefanya, lakini ajasinda kazi ya Papa Raila Amolo Odinga. Mtu amejitolea roho yake pamba. Asante watu wa Mount Kenya, mumesikilia. Waja ile wagora tu wakame hiyo ng'ombe, kwa maana hiyo ng'ombe iko na maziwa sawa sawa. Anaweza pasuka na itakuwa sambi kama hapana kama ng'ombe. Wakame sawa sawa. Lakini kura ni kwa hapa. Sasa waja ni waje siasa. Waja ni kuje uchumi. Asante Torgos, Your Excellency. Ujumi ya hapa imesoroteka. Tulipo chakua serikali ya nusu mikate, Papa akabea kijana wetu ministry wa kirakacha. Kutoka chini, from the sweeper to the MD, to the minister. Iligulwa. Waligula. Waligula. Hey. Waligula masito. Haki ya Mungu. Haya. Akabea ye minister. Baba akaona anamaliza huku. Aka sweep. Sijui zeli kusia aliingizwa. Akaenda haya education. Baada ya kuunga baba 2013, aliona ya kwamba aweze kamuleka. Katoroka Bahala. Ndiyo Bahala Kenya sasa inakalia chameni. Where are we? Where are we? Where are our professionals? Wapi wale watu wamesoma? Mumesoma? Na amusemi kila sisi tuko television na menja tukilia. Situ nalianga kila siku kwa mahindi, kwa sukari, kwa maziwa. Sito yetu imechukuliwa. Ukienda menja tukituma, anaambiwa na wale wenyenye bale, iko kesi. Iko kesi. Menja, iko kesi. Haya, kebe imechukuliwa. KCC, ndio hiyo. Serial, amejaza ile vitu ya yao. Sasa, mnataka tuishi ache. Baba, utoke na uokoe inji na usafite. Usafise. Hata kante la haba hakuna. Wamekula. Ile pesa inatoka huku. Hakuna pesa akao napo. Juzi ati mungine nataka waja legacy. Anaenda chenga rego rego. Ati munashaka bosho kama unga. Hey! Rego rego! 20 years legacy issue. Sisi tu tunakana Mungu. Na ile mali ya wazee wetu, hivi ndio tunagawa Uasin Gishu, atujui serikali, wala wapi, mtoto kuandikwa kazi ni ngumu. Heri kweli amesema Wilbur anajua kila mtu yuko poma. Hata yule wa university anajua. Sasa, mabaya ni mabaya kabisa. Na Mungu awatalaani, uchukue vitu ya umma, uchukue kitu ya mtu. Hiyo visasi yako kwa boma yako, milele walai, haitakuwa watu. Haitakuwa watu, mstue kabisa. Samani sisi wanandi, mtu wakichukua kitu.
watoto nasaliwa naenda namna hii, ingine natembea kama mbuzi, ingine naenda kama mama anapiga nduru, amekula ng'ombe ya fulani, mzee anabamiwa, mali inatolewa, nyumba inapona. Kwa hivyo you are right reverend, sitaki kutokeza wewe. Wewe usiendange sana hapa, sisi tunakupenda na utapata hiyo kura kwa hali na mali. Ukitaka mali hata Turkana hiyo ulienda, tungetaka ujenge huku sito, na sisi wakulima tutatoa mahindi yetu through Mr. Menjo. Mnasikia wakulima wenzangu, kwinia mbili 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 mbili. Mnaona watu wa Turkana nakuba kabisa na njaa, hata ujenge tena sito ya nguo tununulia hawa mitumba wavae. Naona gavana yao anaangaika Nairobi hotelini, ole pole Mungu. Asante. Asante sana Patrice Chepkony. Mimi nataka